games, a lot of competition. We're in the Champions League and then Confederation Group stage, and then we're involved in the FA Cup and the league. So the players have played a lot of football and a lot of games. Mwaka huu tunategemea kucheza finali kwa sababu kipindi cha huku wakati Sportpesa ilicheza huku Tanzania watu walijua mumo wa kumbe hili. Mashabiki wetu ambao wanakuja toka Tanzania kuja pa Kenya kutushabikia tunasubiri kwa nguvu, tunajua mumo wao, sisi waje tu watupe support na moyo.